Lijani mwanafamilia, leo unapaswa kujua sheria 7 ambazo kwenye maisha kwa kila kijana anapaswa ajifunze mapema sana. Yaani wewe kama ni kijana, fuatilia kwa ukaribu zaidi. Hatua ya kwanza, kijana hutakiwi kupenda misaada. Jipambanie wewe mwenyewe. Misaada inakuja, sio kwamba utegemee msaada eti shangazi au mjomba atanisaidia. Hapana. Pambana wewe kama wewe. Hiyo ni hatua ya kwanza, ni ya muhimu sana kwa kijana. Hatua ya pili, utambue kwamba marafiki hubadilika. Kamwe uwezi ukasema kwamba uliyekuwa naye rafiki sijui darasa la 7, form 4, chuo kikuu ndio ataendelea kuwa yule yule. The best friend must be changed according to the environment. Anaweza akabadilika akawa mbaya au mzuri, inategemeana. Kwa hiyo lenyewe unatakiwa ulijue kwa makini zaidi. Umeelewana? Kingine, makosa ni darasa huru. Unapokosea jambo lolote, hilo ni darasa huru. So budi kukata tamaa kabisa. Hata kama umekosea, we muombe Mungu akurejeshe kwenye reli, akurejeshe kwenye mstari ili uende kuendelea zaidi. Tu umekata tamaa ndo naacha hivyo hivyo. Hapana, hairuhusiwi kwenye maisha. Vijana, hairuhusiwi. Wewe kijana wewe, hiyo hairuhusiwi na haiepukiki kabisa. Umeelewana? Hatua nyingine ambayo ni ya msingi zaidi na zaidi na zaidi, usijilinganishe na mtu yoyote kwenye maisha yako. Kama unataka uumie sasa, usijilinganishe. Hiyo itakusaidia kujiepusha na tamaa, kwa sababu kila mmoja anaamka kwa muda wake, kila mmoja ana timetable yake ya kufanya kazi. Kwa acha kujilinganisha na watu wengine, pambana vyako, utafanikiwa. Watu unawakuta anajilinganisha na watu wengine, utaugua magonjwa ya moyo. Nakwambia, utaugua magonjwa ya moyo. Hatua nyingine, jali afya yako. Afya yako ni ya muhimu sana kwenye hatua ya maendeleo. Kwenye hatua ya upambanaji, afya yako hakikisha inakuwa imara na imara zaidi, ili kuhakikisha unafikia malengo yako. Huwezi ukawa huna utimamu wa afya ukatimiza majukumu yako ipasavyo. Kwa hiyo hakikisha una utimamu wa afya. Tunamaanisha kwenye masuala ya chakula, kwenye masuala ya kufikiri, kwenye masuala mbalimbali ambayo yataleta maendeleo kwenye maisha yako. Tumeelewana? Hatua nyingine ya muhimu zaidi ni kumtanguliza Mungu. Tangulize Mungu mbele. Hakikisha unaswali kama kawaida, kwani Mungu ndo kila kitu. Na hata ukisoma maandiko matakatifu yanajieleza, alipo na Mungu hakuna jambo lolote linaloshindikana. Awi awa.